Mazungumzo yanayohusiana na pande mbili ambazo zinakuja pamoja kujenga mradi wa uwanja wa Club Young Africans, na kama tulivyokuwa na communications masiku machache yaliyopita, tulitoa taswira ya mradi huu kwa kuanza na kumtafuta mwekezaji ambaye tutakwenda kushirikiana naye, na tukatangaza nafasi hiyo, na baada ya hapo tukapata fursa ya kualika makampuni mbalimbali kuomba, na baadaye kupitia kwenye mchakato ambao uliongozwa na kamati yetu ya utendaji, na hatimaye kumpata mwekezaji ambaye atakayeenda kushirikiana na Club Young Africans katika ujenzi wa uwanja. Lakini baada ya utambulizi huo, nichukue fursa hii kuwaalika wote kwenye mkutano huu, na nianze pia kwa kuwatambulisha ambao wako mbele yetu. Upande wangu wa kushoto tunaye makamu wa rais wa Club Young Africans Arafat Haji, na kushoto kwangu kwa mbali yuko Gerard Kihinga, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Club Young Africans, ambao kwa pamoja tulikuwa na kikao hiki. Na kulia kwangu ni mtambulisha Mr. Ghalib Said Mohamed, mmiliki na mwanzilishi wa kampuni na makampuni ya GSM Group, ambao basically wao ndio washindi wa partnership na Club Young Africans kwenye ujenzi. Kulia kwangu mbele zaidi yuko dada yangu Cheni, ambaye yeye ni mkurugenzi wa procurement na miradi kutoka kampuni ya GSM Group. Baada ya utambulisho huo, na wote mnafahamu ya kwamba wiki mbili zilizopita tulitangaza kampuni ya GSM kuwa ndiyo partner wetu kwenye ujenzi wa uwanja, na hii ilitokana na process ambazo tulizitangaza kama nilivyosema awali, na tukasema ya kwamba baada ya hapo tutawasiliana na GSM Group kwa ajili ya kuwapa namba moja, kuwajulisha kuhusu kufanikiwa kwao katika maombi ambayo waliyaleta kwetu, na la pili kuwaletea yale mahitaji ambayo Club Young Africans inataka kuyafanya kwenye uwanja huo. Nitoe taarifa kidogo kuhusiana na mradi wetu. Ni mradi wa uwanja ambao tunatarajia kujenga katika eneo letu iliyokuwepo mitaa ya Twiga na Jangwani, ardhi ambayo Club Young Africans ilikuwa inaimiliki kwa muda mrefu, lakini ardhi ile ilikuwa haipo katika shape sahihi. Tukaiomba serikali kupitia mradi ambao uko pale sasa hivi wa maendeleo ya Mto Msimbazi, na serikali ikapokea dhamira yetu na kuichakata na hatimaye kutupa mwongozo wa vitu vya kufanya, na baadaye kukubaliana kupewa eneo lenye square mita 37,500 likiwa lipo katika shape sahihi ya mita 250 kwa 150 upana kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wetu. Baada ya kupewa eneo hilo, tukatangaza kutafuta partner ambaye tutaweza kutumia mahusiano hayo kujenga naye uwanja huo. Tukaipata kampuni ya GSM, na baadaye kampuni hiyo tukaiandikia kwa mahitaji ya aina ya uwanja tunaohitaji. Young Africans inategemea kujenga uwanja kwa partnership hiyo wenye category 3 au 4, between 3 or 4. Tukienda kutafuta kwenye CAF guidelines za aina ya uwanja, utanielewa nikisema category 3 au 4. Category 3 na kupeleka mpaka robo finali ya Champions League, na mashindano yote madogo yanaweza kushiriki hapo. Na category 4 is the highest when it comes to standards za viwanja, ndio inaweza kupelekea hadi kucheza finali za mashindano yote barani Afrika, ikiwemo AFCON, Champions League, CAF Confederations na mashindano mengine. Kwa hiyo tuliamua kwenda kwenye kategori hiyo ili kutoa fursa ya klabu ya Yanga ambayo sasa hivi imedevelop behavior kushiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia kutoa fursa ya uwanja wetu kutumika kwenye mashindano mbalimbali, kwa sababu eneo hilo halitakuwa tu la uwanja wa mpira wa miguu, lakini facility hiyo inaweza kutumika kwenye mechi mbalimbali, lakini pia matukio mbalimbali ya kijamii, na dhamira ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuhudumia uwanja. Lakini tutakwenda kujenga uwanja ambao ni state of the art. Leo ambapo ni sehemu ya taarifa hii tunaitoa, Excom iliweza kupata nafasi ya kupata presentation ya aina ya uwanja utakapokuwa. GSM Group wame appoint leading architect David Kibebe, ambaye yeye ndio amekuja kufanya presentation ya aina ya uwanja ambayo kitaalam inaitwa conceptual design
kupata concept ya jinsi gani uwanja utakavyokuwa kulingana na hizo standards za CAF, lakini pia kulingana na mahitaji binafsi ya klabu ya Young Africans. Tumepata presentation hiyo na tumeweza kuitazama na kutoa mawazo kwa yale maeneo ambayo tulikuwa tunaamini yanaweza kufanywa kazi na yakaboreshwa. Na baada ya kumaliza kikao hicho, moja katika makubaliano ya kikao ni kutengeneza timu ya pamoja kati ya secretariat yetu ambayo chini CEO Andre Mtine pamoja na timu ya design kutoka GSM Group kwa ajili ya kuaccommodate hayo mahitaji ambayo tunahitaji wote kwa pamoja. Na nitoe mwendelezo sasa, baada ya kumaliza hatua hiyo ambayo tumekubaliana, in a week time inatakiwa hiyo imeshakwisha, kwa sababu conceptual design imekamilika. Wanahitaji kwenda kwenye detail design. Nikisema hivi watu wa miradi watanielewa. Architect anaweza kutengenezea muonekano mzuri wa jengo. Hatua ya kwanza ni kutoa mapendekezo yako na kukubaliana. Hatua inayofuata sasa kwenda kwenye structural design na services na vitu vingine ambavyo hiyo inaweza kuchukua muda kidogo. Tunatarajia tutakuwa na schedule of works baada ya hapo inayotuonyesha matukio hayo yatachukua muda gani, na kila hatua tutakayokuwa tunaifikia tutakuwa tunaileta kwenu. Kwa baada ya kufanya kikao cha leo na kupata conceptual design, tumekubaliana na tumeridhia kwa asilimia zisizopungua 90, machache kama ya asilimia 10 ndio yatakayokuwa na mabadiliko kwenye mchoro huo. Kwa hiyo tumekubaliana ndani ya wiki moja hayo yatakuwa yamekamilika. Baada ya hapo, wiki inayofuata tunatarajia kuwa na kikao kingine kitakachokwenda kuzungumzia gharama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna concept lakini hatujapata gharama. Tukitoka kwenye hatua hii ya concept ambayo ndani ya wiki moja tutakuwa tumekamilisha, tutakwenda kwenye hatua ya pili ya kuestablish cost of the project. Tukiweza kupata gharama za ujenzi wa uwanja baada ya kuwa tumeyapitisha yale tunayoyahitaji yawe sehemu ya uwanja huo, hatua ya tatu itakwenda kuwa hatua ya majadiliano ya jinsi gani tutashirikiana na mgawanyo wa mahusiano ya mradi huu. Narudia tena, baada ya kuwa na michoro tukaipitisha, hatua ya pili ni gharama. Baada ya kupata gharama za mradi mzima, hatua ya tatu itakuwa ni mahusiano ya mgawanyo wa mradi huu, kwa maana ya distribution of shares or partnership inayokwenda kujenga mradi huu. Kwa hiyo kulingana na taasisi hizi mbili, GSM Group na Young Africans, ambazo zinakwenda kukutana, tutakuwa tuna mkataba unaotuunganisha kwa pamoja, unaonyesha majukumu na manufaa ya kila taasisi katika hizi mbili ambazo zinakuja pamoja. Kwa hiyo Young Africans itakuwa na contribution ipi na itakuwa inanufaika vipi, na GSM Group itakuwa na contribution ipi na itanufaika vipi. Kwa hiyo itakuwa ni hatua ya tatu baada ya hii moja ya kwanza leo kwa tumekamilisha. Na katika kila hatua tutakuja kuwajulisha kadri tutakapokuwa tunaendelea. Baada ya kufikia makubaliano hayo ya mgawanyo wa mahusiano au partnership yetu, tutasign makubaliano officially kwenye public na kila mmoja ataona, na baada ya kufanya hivyo tutakwenda kwenye hatua ya 4 ambayo itakuwa ni utekelezaji wa mradi.